biashara mpaka zikaguliwe ili yale mazuri yawaachiliwe waendelee mbele na yale mabaya watolewe. Lakini wao nilipingwa, wakasema Raila ni mtu wa waganga, ni mtu ambaye hana nini, hana imani na dini, yeye ni mtu ambaye anaabudu shetani na kadhalika. Sasa wale jamaa ambao wanasemekana ati ni watu wa Mungu ndio wamekaa pale wamelala kwa kazi, Wakenya wakinyongwa kiholela namna hii. Hii ni tukio mbaya zaidi mpaka ilaniwe na Wakenya wote kwa jumla. Na ulimwengu yote kwa jumla mpaka ilani kama haya. Hii ndio sisi tumependekeza kama watu wa Azimio. Sasa sisi kama watu wa Azimio tumesema tunataka kuona amani katika taifa letu. Tumesema tutaki umwagikaji wa damu, nataka Kenya iendelee mbele, lakini ukweli mpaka julikani. Nyinyi mlipiga kura hapa, Wakenya walipiga kura kila mahali, lakini nyinyi mliona katika runinga siku hile ya kutangaza kwa matokeo ya rais, tume ya uchaguzi ilitengana watatu pande hii, wanne pande hii. Watatu wanasema hii, wanne wanasema pande hii. Tatu na nne, ipi ni kubwa zaidi? Ipi ni kubwa zaidi? Wale wanne walisema baba ndiye alishinda uchaguzi. Watatu ndio walisema Ruto alishinda uchaguzi. Sasa ipi ni ukweli? Hii ni sababu tulisema tunataka ile nyungu pale matokeo ilienda ifunguliwe. Open the server. Server ifunguliwe. Unataka namna hiyo? Ndio. Unataka namna hiyo? Ndio. Ungepo nataka kile server ifunguliwe nione mkono hapa. Tukisema server ifunguliwe, sisi atuseme tunataka Ruto atoke. Tunataka kwani julikane ukweli ni ipi. Kama sisi tunasema uongo, ijulikane. Kama sisi tunasema uongo, ijulikane. Lakini wamekataa kufungua sava. Pili, tumesema gharama maisha imepanda sana kwa Wakenya, ipunguzwe. Bei ya unga irudi chini. Bei ya mafuta irudi chini. Bei ya sukari irudi chini. Hata karo ya shule irudi chini. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Alafu vile vile sisi tumesema ati tukiendelea mbele, hii umalaya ya wanasiasa ambayo wamechaguliwa na chama moja, akienda pale anapewa rushwa anaingia pande ile nyingine, ikwishe. Sio ni malaya? Sio ni malaya? Wewe umechaguliwa na ODM, ukienda kule juu unaelekwa naenda ikulu, unapewa kitu kidogo, unasema mimi nimeenda kutafuta maendeleo. Hakuna maendeleo kule ikulu. Sasa baadaye unatoka pale unaingia katika Kenya Kwanza. Tumesema kama wewe ulichaguliwa na chama cha ODM na wewe sasa unataka talaka uingie katika chama cha UDA, basi wewe rudi kwako. Kwanza peane notisi talaka mara tatu, alafu sisi turudi tuende tuchukue mahari yetu, alafu rudi kule tukutane na wewe kwa kiwanja. Mzuri au mbaya? Mzuri au mbaya? Tumesema wewe kama wewe unataka kwenda sawa, lakini vile Waislamu nasema tuone kwa furaha, tuachane kwa furaha. Kama wewe unataka kutoka, sisi hatusemi usitoke, kwenda, lakini mahari yetu rudisha, turudi na wewe kwa kiwanja, tuulize wananchi, wakikupenda wewe watakupigia kura, wakikataa wewe watampigia mwingine, ama sio? Hiyo ni demokrasia uendeshwa ulimwengu mzima. Lakini mambo ya kusema unaingia kule bungeni, unanunuliwa, unaenda ngambo ile nyingine, hapa bosi yako umewacha, wao bado wako katika chama ile ambayo